Asifaulu katika maisha yake ulimweka kwa mapango kwa nini asifaulu asiendelee mwaweka nyota yake iko wapi anabidi ndio namfunga kama iko mapango toae kwa mapango takweka mapango in fire tawasha kazi yake ta familia babake unakemea tawasha kazi kumweka mapango asifaulu bana anabidi pindize Tumba, pichicho, pina
Because he's a regional. Division. Thank you.
Asira ya mama mkwe, asira ya mama kebibi, asira.